Hujambo na karibu katika wasaa huu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, na miongoni mwa hayo ni pamoja na kwamba mashambulizi ya Iran yamejeruhi takribani wanajeshi zaidi ya 100 ndani ya wiki mbili. Hii ni kauli iliyotolewa na Pentagon. Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imesema takribani wanajeshi 100 wa Marekani wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Iran ndani ya wiki mbili zilizopita, hali iliyoashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa Pentagon, majeruhi wengi walitokana na mashambulizi yaliyolenga vituo vya kijeshi vya Marekani katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, wizara hiyo haikutoa maelezo zaidi kuhusu aina ya ukubwa wa majeraha walioyapata wanajeshi hao. Awali, Pentagon ilithibitisha kuwa wanajeshi 3 wa Marekani waliuawa katika mashambulizi yaliyohusisha Iran. Taarifa hiyo inakuja baada ya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kutangaza kufanya mashambulizi katika maeneo ya Bahrain, Kuwait na Jordan, ambapo baadhi yake yalisababisha vifo vya wanajeshi 3 wa Marekani. Hata hivyo, kutokana na vifo hivi, kuna namna ambavyo rais wa Marekani anapambana kuhakikisha anamaliza vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Vita hivi vinagharimu mno Marekani. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kiuchumi pamoja na kiusalama wanasema athari za vita vya Marekani na Iran si tu kwa Wamarekani na wa Iran pekee, lakini pia kwa ulimwengu kwa asilimia kubwa. Kupitia machapisho mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Truth Social, rais wa Marekani alitangaza Marekani itaendelea kuzuia meli za Iran, lakini pia itaendeleza mapambano dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hasa kutokana na kufunga mlango wa bahari Hormuz ambao hata washirika wa Marekani wanautumia, lakini pia ambao pia hupitisha karibia asilimia 20 hadi 25 za mafuta ulimwenguni. Na hii ndio sababu haswa ya kuathiriwa na vita hivi kwa Marekani na ulimwengu kwa ujumla. Kusitishwa kwa vita hapo awali, licha ya kwamba makamu wa rais JD Vance alisema kwamba ulikuwa ni mpango wa rais Donald Trump katika kujipanga ili kuendelea na mapambano, lakini ulikuwa ni mpango mwingine ulioonyesha wazi hali ya kushuka kwa uchumi duniani, na kwamba kulikuwa na kila namna ya kuweza kutafuta njia za kuweza kunusuru ulimwengu kutokana na hali mbaya ya kiuchumi ambayo ilikumba dunia. Lakini hata hivyo, wakati huu bei ya mafuta imepanda mno kutokana na vita vilivyoanzishwa kwa mara nyingine tena baada ya usitishaji wa mapigano kati ya Marekani na Iran. Vita hivi kwa kiasi kikubwa vimeua raia wengi, lakini sio raia tu, la kadhalika na hata wanajeshi wa Marekani na hata wa nchini Iran. Siku za hivi karibuni, rais wa Marekani alipatwa na hasira kutokana na vifo vya wanajeshi wake waliouawa katika uwanja wa vita huko katika Mashariki ya Kati, huko akisema kwamba atalipa kisasi. Kuna mambo mengi ambayo wakati huu yanajiri kutokana na vita hivi ambavyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwa kutumia majeshi yake ya CENTCOM anaendelea navyo huko katika Mashariki ya Kati, kutumia kambi za nchi marafiki, nchi zenye ushirika nazo katika eneo la Mashariki ya Kati katika kuishambulia Iran. Lakini wa Iran wameendesha mashambulizi makubwa katika mataifa ya Jordan, Kuwait, Bahrain, lakini pia na maeneo mengine na Umoja wa Falme za Kiarabu na hata Saudi Arabia, mashambulizi ambayo kimsingi yalikuwa na madhara makubwa kwa nchi hizo, licha ya kwamba Iran inadai kushambulia katika maeneo ya ngome za kijeshi za Marekani pekee. Lakini kwa namna moja ama nyingine, vita hivi kutokana na milio ya makombora, ndege zisizokuwa na rubani, kadhalika namna ya udunguaji wa makombora, bado zimeleta athari kubwa kwa wananchi wanaoishi katika nchi hizo. Basi endelea kutufuatilia, nasi tutaendelea kukufahamisha mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu.